nimeona ajali za ndege kubwa waliokuwa mle ndani. And those that were within asilimia kubwa nilikuwa naona watu weupe. Mamlaka nchini India zimethibitisha kwamba mtu mmoja amenusurika kifo katika ajali mbaya ya ndege kutokea nchini India mwaka huu. Ndege hiyo ilikuwa na jumla ya watu 242. Wengi wao walikuwa raia wa India. Katika ibada ya tarehe 1 Januari mwaka 2025, mtu wa Mungu Nabii S.S. Rolinga, kama ambavyo Mungu amekuwa akimtumia kama kinywa chake katika kuzungumza na mataifa mbalimbali ulimwenguni. 2025 utakuwa ni mwaka yale yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Danieli na yaliyofunuliwa Danieli kwenye sura ya 12, ule mstari wa kwanza mpaka yote ile sura nzima ya 12 ya Danieli yataanza kutimia. Katika ibada hii, licha ya kutabiri juu ya neema kubwa ambayo Mungu amekuahidia kuachilia katika mwaka 2025, mtu wa Mungu alitoa tahadhari ya ongezeko ya maovu mengi yatakayosababisha madhara katika maisha ya wanadamu. Miliki wa vyombo vya habari na wanahabari, kwa sababu ya vurugu ya kisiasa, kuna vyombo vitaingizwa kwenye kufungiwa na kufanyiwa matukio ya uharibifu kwenye maeneo yao, kwa sababu ya baadhi ya vyombo kutumiwa na wanasiasa na wanasiasa wengine wenye nguvu kuhakikisha vinazuiliwa na kudhibitiwa hivyo vyombo ili visifanye kazi sawa sawa au kwa ufanisi kwenye habari zao. Kwa wamiliki, wanahabari, kutakuwa kuna matukio ya kupambana au uharibifu na pengine kuchukua uhai wa watu au mtu kwa ajili ya maslahi ya kisiasa. Baadhi ya vyombo vya habari kufungiwa na vingine kuvamiwa kwa sababu kubwa za kisiasa, lakini wengine kufa na kupotea. Wanahabari wengine kufa na kupotea, na maeneo ya vyombo vya habari mengine kuteketea au kutokea ajali za moto, au jengo tu limeambiwa limepata kreki au mitambo imeripuka. Kwa hiyo hii yote, mfumo huo wote utakuwa umetengenezwa au utatokana na mambo ya kisiasa. Na haya mambo ya kisiasa yatapelekea mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii kutakuwa na taarifa nyingi za matukio mabaya yatakayokuwa yanasikitisha zaidi, na hizo habari ndizo zitakazokuwa na watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi. Matukio ya maumivu, mauaji, utekaji, matukio mabaya yatajaa kwenye social media au hivi vyombo vya mitandao ya kijamii, hizo blogs za duniani, na kuna blogs zingine zitafungwa. Unabii juu ya kuanguka kwa ndege kubwa maarufu ulimwenguni ni mojawapo ya tahadhari ambayo Roho wa Mungu alitahadharisha kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii S.S. Rolinga. Nimeona ajali za ndege kubwa. Ndege moja kubwa sana ilikuwa imebeba watu na ni ndege maarufu, inadondoka. Leo ninapozungumza na wewe kupitia makala hii, ni takriban miezi 6 sasa tangu unabii ulipotolewa. Inadondoka. They were falling down. Ndege maarufu kubwa, a popular plane that fell. Na waliokuwa mle ndani, and those that were within, asilimia kubwa nilikuwa naona watu weupe, a large percent na Waafrika wachache, English people and a few Africans. Ni kama upande wa uko dunia iko, lakini upande kama wa mashariki, yuko mashariki ya kati. Kwa hiyo natakiwa kuomba sana. You're supposed to pray. Sababu haya ni matukio makubwa ambayo yatagubika. These are great actions that will start nchi na taifa, in the nation and the world. Usiku wa tarehe 12 Juni huko nchini, dunia imeingia kwenye taharuki na majonzi makubwa kufuatia ajali mbaya ya ndege ya shirika la ndege la India iliyokuwa safarini kutoka India kuelekea nchini Uingereza, ambapo abiria zaidi ya 200 wanatajwa kupoteza maisha.
Let's get more now on our main news and the crash of that Air India plane bound for London seconds after it took off from the Indian city of Ahmedabad. Air India has now confirmed that of the 242 people on board, there's been only a single survivor. It's not yet known how many people were killed on the ground as the aircraft came down on a medical college hostel. Well, the crash of the Air India jet has led to huge devastation in a residential area of Ahmedabad. Firefighters were at the scene not long after the crash, but there was huge damage to a mid-rise building with signs of intense fire. The aircraft was due to fly long haul to London, and it was likely to have been carrying a significant amount of fuel when it came down. India's Minister of Home Affairs spoke a short time ago after meeting the sole survivor of the crash. Well, this was 40-year-old Vishwas Kumar Ramesh, whose family live in Leicester, and he apparently walked off the plane. He was sitting near the front of the aircraft and has now been in hospital. Let's hear from the Home Minister Amit Shah, who met him. इस विमान में कुल मिलाकर altogether 230 passengers, national and international citizens, and 12 crew members were on board. We have had news of one person among them surviving. I have gone to meet that person. We will give the official death toll after the DNA is taken and their identities have been confirmed by the authorities. But I have gone to see the survivor. Mtazamaji, kila mara Mungu anapoweka ujumbe wake ndani ya kinywa cha mtumishi wake, huwa ni imani kubwa, maana Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Ndiyo maana kuna umuhimu wa kuomba kwa bidii kama ambavyo amekuwa akisisitiza mara zote. Kwa ni waombe wa Kristo, sisemi wa dini, wa Kristo wanaompenda Kristo, ambao wako vizuri rohoni. Tuombe. Vyema kuomba. So it's good to pray. Kama kiongozi wa kiroho, mtu wa Mungu Nabii S.S. Olinga anaungana na watu wote wenye mapenzi mema kutoa pole kwa watu wote waliofikwa na msiba huu na kuondokewa na wapendwa wao. Swali linabaki juu ya nabii zilizosalia ambazo Nabii Olinga ametabiri kuhusu mwaka huu, ikiwemo kuhusu uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba. Mimi na wewe tuko tayari kuomba ili Mungu aingilie kati, au tunasubiri kushuhudia madhara? Tusipoomba, kipindi hiki cha kota ya kuanzia kesho kutwa tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 4, tarehe 1 Aprili mpaka Juni, kutaibuka mambo mengi katika taifa hili, mambo hasa watu wa siasa, especially the politicians. Nilikwambia nikukumbushe, nikwambia kipindi kile kama nchi ilikuwa kama watu wametulia, kama hamna wapinzani, kama hamna mtu mwenye nguvu, nilikwambia ataibuka mtu, a person will rise, watu, people, sio mmoja, watu wataibuka, watu ambao kutegemea wataleta joto kali la kisiasa, ambao hao watu watakuwa wako tayari hata kufa. They'll be ready to die. Wako tayari, yani hawajali maisha yao. They don't care of their lives. Wako tayari kwa lolote. They are ready to risk their lives. Watakuwa wanafanya vitu vya hatari sana. They will do dangerous things. Kisha wanaleta mapinduzi na mabadiliko. Make sure they are bringing changes in the country. So kama unanielewa, is somebody understanding? Well, you need to pray. Tunapomaliza hii kota, kwenye maombi, ataibuka, wataibuka watu kwenye hii tasnia ya siasa, ugombea kuanzia kiti cha juu cha namba 1 kabisa mpaka huko chini, wataibuka watu, wataleta joto kali la kisiasa kwenye taifa hili, na hilo joto litaleta kama mfurugano, mtafaruku, mabishano, lakini pia italeta watu kuingilia mataifa ya nje, kuingia sasa. Kwenye kuingia mataifa ya nje, wengine wataingia kwa nia nzuri, wengine wataingia kwa nia mbaya. Na majina ambayo Mungu imekuwa kwenye maombi anasema nami, karibu majina kama 3. You have like 3 names ambayo siwezi kuyataja hapa leo. I cannot mention today. Mungu ameniletea majina kama 3 ambayo hayo majina tuombe Mungu, kwa sababu yakiibuka hayo majina, those names rises, yakaamua kufanya uhamasishaji
And they become mtikisiko mkubwa sana. Powerful. There'll be a lot of shakings. Majina kama matatu ambao ni popular names. They are popular names. Very popular. Popular. Lakini kama yako kimya na hayajulikani. Lakini yakiibuka haya majina matatu yatafumua. Hilo la 4 halina shida kubwa. Lakini matatu haya, sababu itakuwa ni nasema ingizo jipya, chipukizi jipya, hatujalitegemea, alafu yataibuka, itafumuka kama bomu hivi. Kwa ni waombe wa Kristo, sisemi wa dini, wa Kristo wanaompenda Kristo, ambao wako vizuri rohoni, tuombe. Roho Mtakatifu lazima ninene haya. I must speak this. Si rahisi. It is not easy. Ndio kitu nilichosikia ini parable. Si rahisi. Basi maneno matatu. Si rahisi. Basi. Si rahisi kwa lugha nyingine. Haitakuwa rahisi. Rahisi. 3 words in a triangle. Si rahisi. Basi. Na siwezi kukuwekea neno la katikati lolote. And I cannot set a word in the middle. Inaishia hapo. It just ends there. Hata ufanyeje siwezi kukuwekea. Inaishia hapo. Na tafsiri ya rahisi ni vyepesi. Uwepesi. Kwa hiyo sio uwepesi. Easy. Kwa tafsiri yako haitakuwa rahisi, haitakuwa vyepesi. Haitakuwa rahisi. It won't be easy. Haitakuwa vyepesi. It won't be easy. Do you understand anything? But I'm understanding. Hapa nimeandika mwendelezo wa ile draft ya mwaka 2024. The draft of 2024. Mwaka 2024 wakati unaingia kwenye mkesha wa kuingia mwaka mpya kama sasa, overnight of getting the new year like now, nilisema kuna draft. I say there is a draft that I see. Wa kwanza hayupo. The first one was not there. Imepangwa visoda, draft ya vyumba 6. Chumba cha kwanza kilikuwa hakipo. The first box was not chumba cha pili kipo. The second one chumba was there. Cha tatu hakipo. The third one was not chumba there. Cha 4 kipo. The fourth one was chumba there. Cha 5 hakipo. The fifth one was chumba not there. Cha 6 the kipo. sixth one was there. Na nikasema kwenye kota ya kwanza, and I said in the first quarter ya 2024 hii nayo iliyoisha, and of 24 that ended, chumba cha pili, the second box, nikaona hakipo. I saw it wasn't there. Na chumba cha 4 and the fourth box kaingia kwenye